This is Big Ideas, naitwa Anastasia. Mashindano makubwa zaidi ya michezo barani Afrika, Kombe la Mataifa ya Afrika, AFCON, ambayo yapo sehemu ya 34, yanaendelea nchini Cote d'Ivoire, huku viwanja vikiwa na watu wachache. Tukio ambalo linaendelea kujitokeza mara kwa mara. Ingawa mashindano haya ni moja ya onyesho zuri la utofauti wa kitamaduni unaotawala bara la Afrika, bado kuna maswali kuhusu ujumuishaji wa bara hilo kuwa kitu kimoja, kwa lengo la kuimarisha ustawi wa watu wake. Mashabiki 36,858 pekee walihudhuria mchezo wa ufunguzi ndani ya uwanja wenye viti 60,000. Ikiwa ni kiwango cha chini kuhudhuria vilivyoshuhudiwa katika kila edition ya mashindano hayo. Afrika ina nguvu kubwa ya mpira wa miguu ikizingatiwa idadi ya wachezaji bora waliokwenda kushinda tuzo za timu zao na binafsi katika ligi kuu za mpira wa miguu duniani. Ubora wa mpira wa miguu haswa katika AFCON ya mwaka huu unaonyesha viwango vinavyobadilika na ushindani wa mataifa ya zamani vinara kwenye mpira wa miguu kama Ghana yakishindwa na Cape Verde. Hata hivyo, kwa wachambuzi na wapenzi wa mpira wa miguu ulimwenguni kote, swali la viwanja vya michezo kuwa wazi licha idadi kubwa ya watu takribani milioni 1.4 barani Afrika linazua maswali mengi. Moja ya sababu kuu inayochangia idadi ndogo ya watu kwenye mechi za AFCON ni upungufu mkubwa wa miundombinu. Mtandao duni wa barabara na mifumo mibovu ya kusafirishaji inafanya iwe ngumu kwa mashabiki kusafiri kwenda uwanjani. Huku kukiwa na msongamano wa magari ya abiria barabarani kwa 90% barani Afrika. Na ni 43% pekee wanaofikiwa na barabara zinazopitika majira yote ya mwaka. Afrika iliyounganika haiwezi kuwepo bila miundombinu imara ya usafirishaji, kuongeza upatikanaji wa fursa za kiuchumi na kuwapelekea mashabiki kwenye viwanja popote duniani. Changamoto za vizuizi mpakani bado ni kikwazo kikubwa cha kuvutia umati mkubwa kwenye mechi za AFCON. Mahitaji makubwa ya visa, vikwazo vya mipaka na sera zisizo rafiki za uhamiaji zinazuia jitihada za mashabiki wakubwa wa mpira kati ya mataifa ya Kiafrika kufurahia mpira. Mpaka sasa ni nchi tano pekee ambazo zimefanikiwa kuondoa mahitaji ya visa kwa wasafiri wote wa Kiafrika. Nazo ni pamoja na Benin, Kenya, Rwanda, Gambia na Shelisheli. Kati ya mataifa hayo ni mataifa 33 pekee yaliyoweza kupanua wigo wa kuingia bila visa kwa baadhi ya nchi za Kiafrika. Gharama kubwa za safari za anga barani Afrika ni kizuizi kingine kikubwa kwa watu kuhudhuria matukio ya michezo kwa kiwango kikubwa. Kupanda kwa bei za tiketi kumekuwa ni mzigo mkubwa unaohitaji fedha kwa mashabiki kusafiri kwenda nchi wenyeji kipindi hiki cha mechi za AFCON. Na hii imeendelea kuzidisha gharama na kodi kwa wasafiri barani Afrika, ukilinganisha na gharama za kusafiri kwenda bara jingine. Kwa mfano, inagharimu kati ya $500 na $850 kusafiri kati ya Kinshasa nchini Congo na Lagos nchini Nigeria, ikilinganishwa na takribani $150 kati ya Berlin na Istanbul. Usafiri wa reli unachukuliwa kuwa moja ya njia za usafiri za bei rahisi na za kuaminika zaidi ulimwenguni. Kutokuwepo kwa mtandao mpano na wenye ufanisi wa reli kunachochea changamoto za usafirishaji. Mapendekezo yetu: moja, juhudi za haraka zinahitajika kuimarisha vikundi vya biashara vya kikanda ili kusaidia harakati za kuondoa vikwazo barani Afrika. AFTA na vikundi vya biashara vya kikanda vina kazi kubwa ya kukuza ushirikiano wa kiuchumi, biashara na harakati huru. Hivyo itasaidia kuchochea mazingira mazuri kwa matukio ya michezo. 2. Nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania zinapaswa kutia sahihi makubaliano ya SATM ili kufungua anga la Afrika kibiashara na kuchochea ushindani kwa kutoa viwango rafiki vya ndege na kuruhusu mashabiki kuhudhuria matukio kama AFCON. 3. Nchi zote za Afrika zinapaswa kuwekeza kwenye jitihada za pamoja kwa kuondoa vikwazo mipakani, kupunguza gharama za usafiri wa anga na kuwa na reli zinazounganisha bara lote la Afrika.